Ni wangu tutanunua hii mbuzi, nasikia hiko mbuzi hapa 1,300. Mimi na huyu deputy tunanunua mbuzi 1,000. Tumejipanga. Wabunge hapa Baringo. Simameni, wapi wabunge ya Baringo? Hawa wabunge wa Baringo, kila mmoja mbuzi 20 20. Hiyo ni mbuzi ngapi? 1 2 3 4 5 6. Haya, 120, wapigie makofi. Lakini firma amesema yeye ni senior, atanunua 50. Na Kiboreka anasema tinye taruzie, atanunua 50. Sawa. Haya, seneta wetu Jeftumo, mbuzi 50. Amesema atanunua, mpigie makofi. Haya. CS Murkomen, mbuzi 150. Ndiye alikuwa acting senator hapa siku nyingine. Huyo hapo. Na gavana wetu wa hapa jirani, mbuzi 50, mpigeni makofi. Na nikitangaza mnatengeneza pesa, mnapeleka pale. Na hakuna mambo ni mawili, hakuna deni na hakuna check. Cash. Ndio. Hakuna, mambo ya kuulizana baadaye ati oh, cheki liruka, oh, sijui nini, hapana.